Action, the Honorable Speaker of the Senate, Bwana Kingi, Rafiki wangu wa miaka karibu 20 na kitu, Governor Mungaro, the Honorable Amina, our leader pale Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Owen Baya, viongozi wale wote ambaye wamefika hapa, Dada na dugu wa Islamu, salamu alaikum. Hamjambo. Mimi nashukuru sana na ninasikia vizuri sana kwa kupata nafasi kufika hapa kwa mwaliko wenu kwa chakula cha jioni cha iftar tukielekea kufunga mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Mimi na wale tumekuja nao tumefurahia chakula kizuri tena kingi. Na mkitualika tena tutakuja. Ile biriani tumekula hapa bado patana naye pahali. Kama imebaki tutarudi pale. Tumefika hapa kwa sababu sisi ni Wakristo lakini tunaheshimu dini yenu ya Waislamu kwa sababu nyinyi you are very genuine in your faith. Ile kuomba mara tano kwa siku na hamwezi kosa tunaheshimu nyinyi sana. Na sisi tunajifunza mengi kwa hii mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Ile kujinyima na ile kuwa na huruma kwa kila mtu na hasa wale wako chini. We are very encouraged by our Muslim brothers and sisters for your sacrifice in fasting and for being kind to everybody and more so the less fortunate members of society. Kwa hivyo, siku huyu mheshimiwa wenbaya ameniambia nikuje, tukule chakula jioni, tukisherekea pamoja.